Bana, moja kati ya tukio ambalo Mange Kimambi katika siku hii ya leo ameamua kulipa kipaumbele kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimuomba katika moja na mbili kuanzisha kampeni mpya ya kuunfollow wasanii ambao wanasupporti hizi jitihada za hapa na pale, na mwisho wa siku ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi ninaenda kunukuu kile ambacho kimeweza kuandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram na maoni ambayo yameweza kutoka kupitia posti hiyo. Basi yeye kupitia posti hii ameweza kuandika, ameniomba sana nifanye kampeni ya kuunfollow watu maarufu. Nilitamani wote tu unfollow, ila nashindwa kuifanya hiyo kampeni sababu tayari najua matokeo yake yatakuwa ni nini. Kipindi Bashite alipompiga risasi Tundu Lissu, nilifanya kampeni kumunfollow Bashite. Watu kama 500 tu waliunfollow, na baada ya miezi mitatu wakafollow back. Again, it goes back to issues ya Watanzania kupenda habari za watu maarufu. Hiyo battle ya kuunfollow mastaa hatutoshinda, but we can try. So kwa nini tusitumie njia nyingine this time around? For those who can unfollow, kwa wale ambao wanaweza kuunfollow hao wasanii, tafadhali unfollow. Kwa ambao mtashinda wa kuunfollow, kuna njia zingine na za sisi kupata tunachotaka. Kwa nini tusiwageuzie kibao? Let us use platform zao kusambaza ujumbe wetu. Nachomaanisha ni kwamba kila mtu maarufu anapoposti, komenti ziwe za kudai haki, kupinga utekaji, kudai uchaguzi huru, kudai maji safi, kudai elimu inayoeleweka, kudai huduma za afya, na kusema na kumchamba Kimama. Tena hii kumchamba Kimama ndo itawaingia mpaka tumboni. Yani kila wakiposti tunamchamba. Huyo anayechota kodi zetu anawapa. Sio wanaojiposti mnaanza tu kukomenti unapendeza, sijui nini. Hakuna, ni mwendo wa kuwajazia komenti za kudai haki zetu. Kwa hiyo kwa kifupi, tugeuze tatizo kuwa fursa, tugeuze tatizo kuwa opportunity. Cha pili na kikubwa zaidi ni kuwaumiza hawa ni kwenye kipato chao tu. Stop supporting them. Acheni kwenda kwenye show zao, acheni kununua bidhaa zao, acheni kubonyeza linki kwenda YouTube, acheni kujiposti mnacheza nyimbo zao, bidhaa zao ndo msiguse. Hakuna kwenda kwenye migawa yao kula, na mkiweza pia acheni kuangalia tamthilia zao kwenye TV. Hapa Marekani Elon alitusumbua mno kwa kumsapoti Trump. Wamarekani wakasusa kampuni yake ya Tesla. Magari ya Tesla yalichomwa moto hapa Marekani. Yaani watu wanaoendesha Tesla hawana amani hata kupaki gari sehemu. Matokeo yake imekuwa nini? Elon Musk akili zimekaa sawa sasa. Jana siku nzima ni kuchambana na Trump. Anajifanya anamchamba Trump sababu ya hiyo bili mpya bungeni. Hapana, muongo. Ni sababu kampuni zake zinaangukia poa. Yaani ni hivi hao wasanii mkiweza kuwakaba kwenye vipato vyao, wote watapata adabu yao. Wapigeni pini kwenye kipato. Bana, ni mawazo ya kwake Mange Kimambi kupitia posti yake ambayo ameweza kuiandika kwamba wapigeni pini mastaa kwenye kipato chao. Hapo ndipo ambapo patakuwa ni sehemu kubwa sana. Yani kikubwa zaidi ni kuwaumiza hawa kwenye kipato chao tu. Stop supporting them. Yani acheni kuwasapoti wasanii, acheni kwenda kwenye show zao, acheni kununua bidhaa zao, acheni kubonyeza linki kwenda YouTube, acheni kujiposti mnacheza nyimbo zao, bidhaa zao ndo msiguse. Hakuna kwenda kwenye migawa yao kula chakula. Mkiweza hata acheni kuangalia tamthilia zao kwenye TV. Hapa Marekani Elon alitusumbua mno kumsapoti Trump. Wamarekani wakasusa kampuni yake ya Tesla. Magari ya Tesla yakachomwa moto hapa Marekani. Yaani watu wanaoendesha Tesla walikuwa hawana amani kabisa kwa sababu ya kushindwa kupaki katika sehemu ambazo ni za wazi. Hiyo ni posti ya kwake Mange Kimambi, na mwisho wa siku
ninakwenda kukusogezea zile ambazo ni comment ambazo mashabiki wameweza kuziweka. Bana, nikupe tu taarifa kwamba posti hii ina dakika 6 tu mpaka kwa muda huu katika posti ya kwake Mange Kimambi, na watu wameweza kutiririka wa kutosha. Sasa katika sehemu ya comment ndipo kizaazaa kilipoenda kuanza. Sasa tunaenda kuanza na comment ya kwanza. Ni Mula Star anasema kwamba no reform no election, na emoji moja kubwa ya moto. Unfollow ndo kitu sahihi kwa sasa madam. Tena tunaenda kwa mpangilio leo, tunaanza na Diamond Platinum, tunahakikisha anabaki na followers milioni 5 tu. No reform no election. Alafu baada ya hapo tunaenda kwa msanii mwingine. Hiyo ni posti ya kwake Chance OG ameweza kuandika hivyo. Alafu kuna Medley Matelefoni anasema kwamba no reform no election, unfollow Alikiba. It is travel anasema kwamba basi naomba Watanzania wanifollow mimi, nitakuwa mzalendo na kulitumikia taifa langu. Sasa hiyo hapo ni ya kwanza. Sasa hapa kuna mtu anaitwa Inyota anasema kwamba I was biggest fan of Harmonize, yani singeambiwa kitu but I'm done from, kwamba kwanza huyu hapa ni Mkenya amejaribu kuandika kwamba mimi ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize lakini I'm done from Kenya. Alafu baada ya hivyo Shamilo Okemo anasema kwamba siwezi sikiliza ngoma zake tena kwa sababu ya hicho ambacho kimetokea. You are done, wewe kakukosea nini? Ama unaishi Tanzania? Huyu anaitwa Cruz Sheila kwa hichi ambacho kimeweza kutokea. Alafu kuna Inyota anasema kwamba labda ningezipata tu randomly nikiwa scroll but is on his bio never. Kwa namna moja au nyingine jamaa amesema kwamba kwenye bio yake hawezi kwenda tena kwa mara nyingine tena. DJ Nastizi anasema kwamba umemaliza madam. Kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika wanampa heko kwa kile ambacho ameweza kukiandika kwamba umemaliza. Alafu baada ya hapo Prudentials Constantine anasema kwamba no reform no election, ndo habari ya mjini. Baada ya hapo kuna Dula Kibali anasema kwamba no reform no election. Baada ya hapo kuna It is Tifa Stores anasema mkiwa mnifollow mimi sina baya na sina ninalolijua. Kwa hiyo baada ya hapo kuna King Jarage anasema kwamba unfollow Harmonize, Diamond Platinums, Mwijaku, Official Balevo, Doto Magari. Alafu baada ya hapo kuna Geneva Beauty Products, no reform no election. Alafu baada ya hapo Kim Jarage anasema kwamba Viva Mange. Baada ya hapo akafuata tena moja anaitwa Glamour Kids anasema kwamba beauty with brain, yani ni mzuri na mwenye akili sana. No reform no election ndo hashtag ambayo imeweza kuchapishwa na Happy Store. Leones ameandika naye pia pale, makofi mengi sana. Comment ni no reform no election accepted. Dada hao wote naweza unfollow ila Alikiba siwezi. Baada nisha unfollow Harmonize na Konde Gang nzima, no reform no election. Baada ya hapo basi comment iliyokuwa inasambaa kwa asilimia kubwa ni no reform no election. Glad Cheers anasema kwamba hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. English no reform no election. Kwa neno ambalo watu walikuwa walifahamu ni hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi. Chinese Mandarin amejaribu kuandika katika lugha tofauti tofauti ili basi watu waweze kuelewa nini ambacho kilikuwa kinamaanisha. Unfollow wote hao na wale wacheka tu leo msiende. Bana, ni mambo ya kutisha. Yani mgomo huu ukiwa insisted, kuna mahali ambapo kuna mtu lazima aumie katika jambo hili. Tukubali tukatae, kuna mtu lazima aumie katika jambo hili. Hapana, hiyo ni kama itawapa nguvu. Usilike, usicomment, unfollow, unsubscribe your YouTube, usiwatch ngoma zao wala tamthilia. Wakenya waliweza kwa nguvu kwa unfollow na kuripoti akaunti zote za wasanii chawa serikalini, walishika adabu. Kwa hiyo Wakenya waliweza kufanya mchezo huu na wengi wamejaribu kusema kwamba akaunti hizo zimeweza kupigwa chini na kuwa reported na mastaa wote walishika adabu kwa hicho. Kama ukaamua kuweka comment iwe no reform no election, itakuwa poa pia. Mwamba amejaribu kusema, anaitwa Ana Fashion TZ, hicho ambacho ndo ameweza kukiandika. Watafunga comment section, bora tu unfollow. Kwa hiyo wakifunga comment section, unfollow ndio itakayofanya kazi. Kwa hiyo Nyaga Priska anasema kwamba kwetu Kenya tulifanya na siku moja tu kila celeb alikuwa Ruto must go, na kutekeleza kwa street cheza na sisi na watakia kila laheri, will be follow the silence. Sole yani dada hapa umeongea point, maana kuwa ni follow huku tunaenda kuangalia nyimbo zao YouTube ni sawa na bure. Cha msingi ni kutoa hapa kipato, maana bila sisi kuview video au nyimbo zao hawapigi pesa.
bana, ni ishara nyingine tena, kwa mara nyingine tena hii hapa inaenda tena kutokea. Ni muda ambao ni mgumu sana kwa wasanii. Anamuita Fitiz Giza anasema kwamba Mange Kimambi, yani naongea this on the serious note and from the bottom of my heart. Katika siku ambayo Tanzania inabidi ikumbuke ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mark my word, ukombozi unaanza leo. Dada kipenzi Mange Kimambi, katika siku ambazo umenigusa na kunifurahisha ni leo. Nimeamini unaipenda Tanzania kwa dhati kutoka moyoni mwako. Mimi na kuahidi kwa niaba ya Watanzania wote sitakuangusha. Yani leo ninakupa yote, naogopa utaniganda. Jokes, okay? This is very true unachosema. Let them wear their heart. Wazungu wanasema kwamba let them wear its heart. Wazungu wanasema kama tajiri wa dunia kanyosha mikono juu, itakuwa kama kima ambao hawana mbele wala nyuma. Let's show them the power of umma. Ombi langu, naomba please ufunguo GoFundMe ili tuweze kukuwezesha kwenye hii kampeni, maana sacrifice ulioifanya, you deserve something. Na pia the truth is we need money to fight na hawa viumbe efficient. Please naomba weke GoFundMe details and don't forget that we love you so much and pray for you against all evils. Amen. Mimi sijawahi wa follow, mtu amesema pia hivyo, yeye hajawahi kwa follow kabisa au master. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hichi ambacho Mange Kimambi ameweza kukianzisha kinaweza kikawa affect wasanii kwa 70% ya mapato yao. Hata show watu wakishindwa kwenda, kitakachotokea ndio hichi hapa, kwamba wasanii kwa namna moja au nyingine watapata maumivu makali mno. Kwa hiyo ninaamini kabisa katika hilo. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hichi ndicho ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram, na mengi ambayo wameweza kuyajadili Watanzania wengi katika posti hiyo ndivyo ambavyo nimeweza kukusomea kwa kina, na yote hayo yameweza kutokea dakika 6 tu baada ya posti yake kuweza kuwa posted katika akaunti yake. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.